Kwa sasa hivi Harmo Rapa ni msanii gani ambaye anakukosha kwenye game ya Bongo Fleva? Hamna. Sasa mwenye ndo anajikosha. Hakuna msanii mwenzio anayekukosha. Kivipi yani anakukoshaje? Sasa kuna mwana unamfuatilia sana. Hamna anamfuatilia mimi nafa yani mimi hamna anamfuatilia ila tu ikitokea nimekufuatilia na kuangalia ukitoa kazi mpya, nitaangalia ukifanya kitu ambacho kinazungumzika au kinaangalika, nitaangalia pia lakini sio tu kwamba kuna mtu ananikosha na mimi kikozi. Najua la mimi Abdo Vice so nasi nikombeti ni nianze kumfesi fani mimi ananikosha ni mshona anikosha sana mimi yeyote anofanya bera sana nikosha wewe bwana ambao unasikiliza sana sababu umesema kwamba mtu anatoa kazi nzuri unasikiliza mtu akitoa kazi unasikiliza wewe bwana ambao unasikiliza sana kwa sababu hivi ukisema kwamba huyu bwana wimbo wake ulikuwa ni mkali sana na ameua wengi bro wengi yani ukisema kwa hapo wa sasa wawili tu tawili mfano ambao anafanya vizuri amekuja kutofauti sana kile ambacho umekiona kwa sababu ni tofauti zaidi ya wengine na wengine kibao tu lakini Rosali kuna ngoma ile ni kwa nini ile tofauti kwa peku kwa nini ile eh.